Assalamu alaikum, leo tunaupishi wa yai la tomato, na kama ni mgeni katika channel yangu, usisahau kusubscribe na kuminya kengele hapo chini, na usisahau kushare na wenzako. Na hapo natumia siagi kiko kimoja. Na mafuta ya olive kijiko kimoja. Na hapo natumia nyanya mbili. Na hizi nyanya mbili nitaanza kuzipika kama kwa dakika mbili. Baada ya dakika mbili ndio nitazigeuza kwa upande wa pili pia zipate kuiva vizuri. Na hapo nitatumia paprika nusu kijiko. Na hapo nitatumia vitunguu saumu vya unga nusu kijiko. Na hapo natia chizi na uhakikishe chizi utie kama vinavyotamia katika tomato. Na hapo nimetumia mayai manne. Na hapo nitaanza kuvuruga viini kidogo. Sitavuruga sana, nataka kidogo tu kuvuruga. Na hapo nitatia majani ya ugano kidogo tu. Na hapo nitatumia pepper, white pepper. Pilipili manga ya nyeupe, na kama huna unaweza kutia yoyote pilipili manga. Na juu nitanyunyizia tena cheese. Na mimi sikutia chumvi kabisa kwa sababu nimetumia sana cheese. Kama mwenye unapenda sana chumvi unaweza kutia chumvi. Na hapo nitaacha kwa dakika tatu. Hapo kwa dakika tatu mayai tayari. Ndio kama hivyo mnavyoona mayai yameshaiva na ni mazuri na ninapenda kulia na mkate kama hivyo kwa breakfast. Ni mazuri sana na testi yake ni nzuri sana. Karibuni sana.